ni vigezo gani ambavyo utazingatia kwenda kuliweka neno lililoko kwenye bracket, mabano, maneno ambayo yako kwenye bracket, kwenye verb form sahihi? Ni vigezo gani ambavyo unapaswa kuzingatia? Wanafunzi, nimeshawafundisha. Labda kuna mmoja ambaye anaweza akatukumbusha, tunazingatia nini? Nilisema vigezo kadhaa. Emmanuel, kwa sauti. Hapa lazima uangalie indicator iliyotumika. Nini kingine, nani jina? Unaitwa nani sio? Kelvin. Pronoun. Unazingatia personal pronoun. Personal pronoun iliyotumika. Je, kuna vigezo vingine? Tunaweza tukazingatia. Tuzingatie kwanza vigezo vya msingi hivyo viwili. Halafu tutaona namna gani somo linavyoendelea. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukawa unazifahamu verb form zote kichwani au ukatumia msaada wa hizi pamphlet ambazo zipo kuona neno mpangilio wa kubadilika kwa verb. Tuangalie swali la kwanza. He dash ran along the road every evening. In the first sentence, the first question, in the first question, we have to look what indicators have been used, or the personal pronoun or the noun used. Tutaangalia sasa kwenye swali letu la kwanza, tutaangalia ni indicator, viashiria vya wakati njeo, au viashiria vya wakati njeo vilivyotumika, viashiria vya muda wakati vilivyotumika, na viwakilishi au jina lipo wapi. Kwenye sentensi ya kwanza, indicator ni ipi? Indicator ni ipi kwenye swali la kwanza? Swali la kwanza, nani anaona indicator hapo? Nastra? Every. Every. Usiseme every, hii inaendelea. Every evening. Hii ndio indicator. Hii indicator inaonesha form gani? Hii every evening inatumika kwenye verb form ipi? Na naweza katuambia verb form gani? Hiyo hapa iko kwenye S form. S form na base na base form. Haya. Hapo tumetegua mtego wa kwanza. Mtego wa pili, personal pronoun iliyotumika ni ipi? Ni ipi? Upande huo hawa sipati mtu kutoka upande huo. Ala, nani jina? Colin. Ni verb, personal pronoun gani imetumika hapa? Ni ipi? Ametumia personal pronoun hii. Umeiona, hii ndio personal pronoun. Sasa unakuja kuangalia hii inatumika, inaendana na form gani kati ya hizi mbili, kwenye S form na base form? Inaendana na hivi? Kuna ambaye hajajibu, na unataka kujibu, inaendana na hivi? S form. Inaendana na S form. Kwa hiyo tulivyoangalia hii personal pronoun yetu, hii hapa, hii inaendana na S form. Sasa kwenye S form tutatumia hiyo S form kubadilisha neno au verbu iliyoko kwenye mabano. Kwa hii run unaibadili ije kwenye S form. Hapa run ukiweka kwenye S form verbu, kwenye S form
inaitwa kwaje? Rani. Hapo na mbaya anaweza kaja kutuandikia jibu letu hapa, jibu hapa. Nani? Eh? Aye, jo, utuoneshe jibu. Hapa itaandikwaje hapa kwa kuzingatia hoja hiyo. Unaitwa nani? Mtu atuandikie hapo sasa jibu letu litakuwaje. Amepata safi sana. Okay. Mpongezeni. Musa. Oyera. Haya, basta sana. Wewe, haya tulia. Tunakuja kuona kwenye swali la pili. Swali la pili pia. Swali la tatu sasa. Nataka nipate mmoja. Swali la tatu. Kuna ambaye anaweza akatuwekea jibu la swali la tatu kwa kuzingatia vigezo vilivyoviweka. Na anaweza kaja kutupatia uje taratibu kabisa. Nataka nani msa? Na. Colin, njoo. Njoo tuoneshe jibu lake litakuwaje sasa. Amejaribu, amejitahidi kuja kujaribu. Jibu litakuwaje hapo? Ameandika jibu pray. Hivyo. Sema pray. Pray. Haya, yuko vizuri kabisa. Hebu mpongezeni. Haya, tuangalie kwa nini kwenye swali la kwanza ametumia wewe. Kwenye swali la kwanza kuna indicator ya every evening, na kwenye swali la pili kuna every evening, swali la tatu kuna every evening, lakini majibu yametofautiana. Naomba kila mmoja aangalie, kama umekuja darasani, angalia vizuri hapa. Kama uko darasani, nisione mwingine anaanza kufundisha huko mbele. Kuna mwenye swali huko, namsikia sio, anauliza. Uliza huku, mimi usianze kuuliza tena huko. Tuangalie ni kwa nini hapa hatujawekea S, lakini kwenye swali la kwanza tuliwekea S. Indicator zipo kama kawaida. Hapa ni every evening. Na hapa ni every evening. Kwa hiyo kwa maana hiyo, na hapa every evening inatumika kwenye S form na kwenye base form. Kwenye base form. Kwa hiyo tofauti iko hapa. Kwenye personal pronoun yetu they. Tukiorodhesha kwenye ile orodha ya personal pronoun, tunaona kuna personal pronoun ambayo inaendana na S form tu. Ni ile ya wapi? Ya tatu umoja. Zinazoendana ni she, he na it, au jina moja kwa maana ya wakilishi, au katika hali ya umoja tu. Hizi nyingine zote zinaendana na baby form.
Kwa nadhani haya mengine swali la kwanza mpaka la 13 ni mpaka swali la 14 unaweza ukafanya kwa kuzingatia vigezo cha indicator na personal pronoun iliyotumika. Asanteni sana, kila mmoja jitahidi kujibu kwa usahihi.